bima, na bahati nzuri waliokuwa wamefika jana walinufaika sana. Tunatarajia kwamba watakwenda kuwa mabalozi wazuri katika kueleza hii azma ya bima, huduma za bima, na amewaasa sasa kwamba uwe mmoja ndani ya mnyororo wa thamani wa shughuli zote za bima, aidha mnufaika wa bima kwa maana ya kwamba unanunua bima, lakini pia inaweza ikawa ni sehemu ya kipato kwako, kwa maana kwamba sasa wewe unakwenda kufungua uwakala, unaweza kufungua hata kampuni, au mnaweza mkafungua udalali au broker kwa ajili ya kujihusisha na uuzaji wa hizi product za bima. Kwa hivyo wengi walionyesha moyo huo na wakaomba tuzidi kufika hapa Singida ili tuweze kuwasaidia zaidi. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kweli yuko vizuri na ni mwanamama ambaye ni jasiri sana. Ni mtu ambaye ukimwangalia ana mambo mazito, na azma yake naiona kuibadilisha Singida sasa inakwenda kufanikiwa, kwa sababu ni mtu anayependa mashirikiano na taasisi za serikali. Ametukaribisha na amesema atatupa nafasi na atatupa nguvu zote, kwa maana ya kusema kwamba swala la bima linakwenda kustawishwa hapa Singida. Mali za watu wa Singida zilindwe, mashamba yao, shughuli zote za kilimo, shughuli zote za mifugo, shughuli za viwandani, kwenye madini, lakini pia miradi ya serikali na pia miradi ambayo iko chini ya halmashauri. Tuone namna ambavyo swala la bima linaweza likaingia pale, na amewaasa vile vile kwenye miradi yao ambayo wanapokea kwa ajili ya wao au wakandarasi hawa au watu wanaokuja kutoa huduma za aina yoyote ile kwenye hiyo miradi, basi ni lazima kipengele cha bima kionekanike kwenye sehemu ile ya mkataba yao, ili kulinda sasa ile thamani ya fedha ya Tanzania, hasa ya walipa kodi, inapokwenda kutumika kwenye ujenzi wa hiyo miradi. Kwa kweli tulikuwa na wakati mzuri sana Singida, na Singida niseme kwamba sikio sasa la kuhakikisha kwamba mali zinalindwa, afya za watu wa Singida zinalindwa. Sikio hili la TIRA limefika na lipo kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba azma hiyo tunaifikia vizuri. Tunapoongelea bima kwa ujumla, bima ni makubaliano. Ni makubaliano kati ya pande mbili, ambao upande mwingine ni ule upande wa ule mtu anayekata bima. Kwa hiyo ni makubaliano kati ya pande mbili, ambapo pande moja inakubali kulipa fidia endapo janga litatokea, na upande mwingine unakubali kulipa ada ya bima. Hiyo ndio maana kubwa ya bima. Na bima inaongozwa na kanuni mbalimbali. Kwa mfano, huwezi ukakatia bima, na hichi kitu natamani wananchi wakitambue, huwezi ukakatia bima kitu ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo tunasema unatakiwa kukatia bima kitu ambacho una uhusiano nacho. Kwa mfano, mimi nina chombo cha moto, nitakikatia bima kwa kuwa nina uhusiano na kile chombo. Endapo janga litatokea, mimi nitaumia kiuchumi, nitatetereka, ila siwezi nikakatia bima chombo cha daktari hapa au chombo chako mtangazaji. Kwa hiyo ni kanuni ambayo ipo tayari. Hata kwenye bima za kilimo, siwezi nikakatia bima shamba la jirani yangu, kwa sababu sina interest nao, sina uhusiano nao. Kwa hiyo ni moja ya kanuni ambayo inasimamiwa katika huduma za bima. Na pia tunasema bima, kwa sababu ni mpango wa fidia, ni kanuni nyingine ni kwamba itakurejesha pale ulipokuwa kabla hujapata janga la aina yoyote au janga lolote katia bima. Kwa hiyo, na mfano mzuri pia ni kwenye bima za vyombo vya moto. Kama chombo chako cha moto kilipata janga wakati kina thamani ya milioni 5, hatutarajii kwamba utake ulipwe ile thamani ya mwanzoni ambayo ulihitaja kwa kampuni ya bima kwamba gari lako lilikuwa na thamani ya milioni 10. Kwa hiyo tunakurejesha pale ambapo ulikuwa kabla janga lolote halijatokea ulilolikatia bima. Na pia kanuni nyingine ya bima tunasema dai la bima. Unapotokea janga, linapotokea mkata bima akawa anaenda kudai, dai la bima litakalolipwa ni lile ambalo umelikatia bima. Na hichi ni kitu ambacho unaona watu wengi wanakuwa wanachanganya katika bima. Anaweza kama amekata bima, yeye anajua amekata bima, amekata bima ya kila kitu, ila unakuta kwenye amekata bima ya nyumba, ila amekata bima ya nyumba ya moto. Badala ya kutokea moto katokea wizi, anataka akaidai kampuni ya bima, ila hukukatia bima janga
la wizi, ulikatia bima la janga la moto. Kwa hiyo ile janga ambalo likatia bima ndilo litakalo lipo endapo litatokea. Likitokea janga lingine la tofauti, ndio ni janga lakini hukuwa umelikatia bima. Kwa hiyo hizo ni baadhi za kanuni. Kanuni zipo nyingi ambazo zinaendesha hizi huduma za bima, ambazo makampuni ya bima tuliosajili wanazisimamia, na sisi pia tunazisimamia wakati wa kushughulikia malalamiko mbalimbali. Na ambalo hilo ni moja ndani ya jukumu ambalo daktari alilitaja pale, alikuwa tunashughulikia malalamiko. Kwa sababu kwa hiyo wakati wa kushughulikia malalamiko tunazingatia pia hizi kanuni zifuatwe. Na pia naweza nikaongelea kanuni hizi kwa upande sana sana wa bima za kilimo. Wakulima wanakata bima, lakini hawajajua zile bima wanazokata ni za nini. Kwa mfano, wengi wakulima wanachukua mikopo. Mikopo ile inakuwa ina bima. Yeye akichukua mkopo ikawa na bima, anajua ni bima na ya kilimo chake au ya mazao yake. Ila janga linapokuja kutokea, wakienda benki wanapochukua mkopo wanaambiwa hii bima ilikuwa ni ya mkopo. Kwa hiyo tutaona lile janga wamekatia janga moja, kwa sababu mkopo nao ni sehemu ambayo inakatiwa bima, kwa sababu mkopo unaweza pia usirejeshwe. Ukishindwa kurejesha mkopo, ina maana ile kampuni ya bima itarejesha sehemu ya mkopo iliyobakia endapo mtu yule amefariki, ameshindwa kurejesha. Kwa hiyo ile pale ni janga pia. Ila ni bima mbili tofauti. Tukienda kwenye huku upande wa kilimo, na kuwa mkulima hajakata bima. Janga likitokea kwenye kilimo, anaenda kudai benki, lakini anakuta haukuwa na bima. Kwa mwisho siku tukirudi kwenye kanuni, tunaona janga lilotokea halikukatiwa bima. Sasa hapo upande wa mifumo kwamba mamlaka ya usimamizi wa bima imejenga mifumo miwili kwa ajili ya usimamizi wa soko TIRAMIS, ambao mfumo huu umejengwa mahususi kwa ajili ya kuhakiki bima za vyombo vya moto na bima ambazo sio za vyombo vya moto. Naposema bima za vyombo vya moto, namaanisha bima za magari, magari, pikipiki, bajaji na kadhalika. Lakini naposema bima ambazo sio za vyombo vya moto, namaanisha labda majengo, kwa mfano hata nyinyi hapa vyombo vyenu, sijui kama mmekinga studio inapotokea janga, lakini ikitokea kwamba labda mmekata bima ya studio hii kwa ajili ya majanga, basi tunasema hiyo, tunasema ni non motor, Kiswahili wanasema, kwa Kiingereza wanasema hivyo. Kwa hiyo mfumo huu wa TIRAMIS kazi yake ndio hiyo, kuhakiki. Na nataka niongee tuna wasikilizaji namna ya kuhakiki sasa bima, kwa sababu wapo ambao wamekata bima lakini hawajui jinsi ya kuangalia bima zao kama ziko active au zimesha expire. Namna ya kuangalia bima kama iko active au inafanya kazi, kwamba anatakiwa aende kwenye simu au laptop, aandike website au site inaitwa tiramis.tira.go.tz, ambayo bima hii ambao akiandika hiyo linki, tafsiri yake itampeleka kwenye mfumo wetu, itafunguka kifupi, ambapo pale kwenye mfumo sasa ataweza kuchagua. Tunasema tuna option kadhaa kwa ajili ya kuhakiki bima. Pale ukiangalia kuna sehemu labda kwa magari kuna chassis number, kwa mtu anaweza kaingiza chassis number kama anaifahamu, lakini kuna registration number, kwa hiyo anaweza akachagua kwamba nataka ni hakiki bima kwa kutumia registration number. Kwa akibonyeza sehemu registration number pale, ataandika sasa namba yake ya gari. Mara nyingi namba za magari zinaanza T labda 355 DYB mara nyingi. Kwa hiyo ataanza na T 300 bila kuacha nafasi, T 342 DYB. Akisema verify, akibonyeza kuna sehemu ya kubonyeza pale verify, basi itafunguka ile bima, itavuta taarifa kutoka mamlaka sasa kwamba hiki chombo kina bima. Lakini kitu kikubwa cha kusisitiza pale, tunaangalia ile taarifa iko active au iko cancelled au iko expired. Pale juu taarifa zinapokuja inasema pale active, afu inaonyesha taarifa zote mpaka gharama ambayo huyu mtumiaji alilipa kwenye kampuni ya bima. Kwa hiyo kama ikisema active, maana yake ikionyesha active pale juu, maana yake bima iko hai. Lakini inaweza kaonyesha expired pale, maana yake bima haiko hai. Lakini pia inaweza kusema cancel,
Maanake bima imekuwa cancelled kwa sababu ambazo yeye na kampuni hawakuweza kulipana au hawakumalizana vizuri. Sasa hiyo ni namna ya kuhakiki vyombo vya moto. Namna nyingine ambayo tunasema ya kuhakiki vyombo ambavyo sio vya moto nilivyovisema sasa, labda majengo. Sasa hivi serikali tunasema na miradi inajenga barabara, shule, mitambo na nini na nyinyi. Tunasema kwamba unapoenda kwenye kampuni ya bima ukata bima, unapewa mkataba wa bima ambao tunasema ni cover note. Ile cover note juu pale kunakuwa na kitu wanasema cover note number. Ile cover note number sasa ukija sisi kwenye mfumo wetu tumeweka option au sehemu ambayo inaonesha kwamba unabonyeza tunasema cover note reference number. Kwa hiyo ukibonyeza ile cover note reference number unachukua ile namba ambayo umepewa na umepewa kutoka kwenye kampuni ya bima. Unaingiza pale. Ukiingiza ukisema hakiki itavuta taarifa ya mradi au kama ni chombo ambacho kama ni labda umekatia shamba lako, kwa tunazungumzia bima ya kilimo hapa, umekatia shamba au umekatia jengo, basi itavuta zile taarifa napo itakwambia vile vile kama iko active itasema, kama iko expire itasema, kama pia imekuwa cancel itakuonesha, na gharama ambayo wewe umekatia bima itakuonesha pale. Total Afya Card ambayo kwa sasa inatolewa kwenye mashule na mtu mmoja mmoja, ambapo kwenye mashule kiwango cha uchangiaji ni 50,400 na mtu mmoja mmoja ni 1,500,000. Na ukisajiliwa shuleni unaanza huduma moja kwa moja, na ukija peke yako ofisini utakuwa na siku za kusubiri siku 90. Kwa hiyo huduma ikuta shuleni pale siku 90. Aha, sawa sawa. Mimi Benjamin nikupo operate kwenye ISO certificate. Kwa hiyo ni kampuni inayoweza kufanya kazi kimataifa. Inatoa huduma bora. Sisi tunadili na bima zote kama walizozungumzia watu wa Bumaco au kama walivyosema mamlaka hapa, tunadili na bima za magari, bima za nyumba, bima za moto, wizi na majanga mbalimbali. Lakini kuna kitu kimoja nilitaka kusema, nimwambie labda dokta hapa, meneja wa kanda ya Magharibi TIRA, kwamba shirika la bima la taifa sasa sisi tayari tuna product ya bima ya mazao na kilimo, ambapo Watanzania wanaendelea kutumia product zetu za bima za kilimo na mazao, na wanaendelea kunufaika na kuondokana na hasara zinazotokana na majanga yanaweza kuwaletea hasara katika kilimo kama alivyosema hapo. Kwa upande wa leo labda mimi nitazungumza machache tu ambao wasikilizaji wangu taendelea kuwasitizia. Sisi kama Bumaco ambao tumesajiliwa, tunazo product ambazo tunasema ni bidhaa ambazo tunawahudumia wasikilizaji wetu, ambazo tunaweza tukazitaja hapa. Kuna bima ndogo ambayo wengi wanajua kama third party, kuna bima kubwa ambayo wanajua kama comprehensive, kuna bima ya moto ambayo ni fire insurance, kuna bima ya nyumba na mali domestic package, kuna bima ya dhamana ambayo ni bonds, kuna vihatarishi vyote vya wakandarasi ambayo ni contractual risks, kuna bidhaa zinazosafirishwa ambayo ni goods in trust, lakini kuna malaika bima ya mikopo ya vikundi, alafu kuna ajali binafsi ambayo tunasema ni personal accident, na ajali binafsi ya kikundi ambayo ni group personal accident. Tuna bima ya wizi ama uvunjifu wa nyumba ambayo tunasema theft or burglary, na tuna bima za uwekezaji, lakini pia tuna bima za elimu na